Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Unatamani kuzaa wakati bado upo chuoni. Tumia akili kukataza kabla hujawa matatizoni. Ile ndoto ya kitandani achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, epukana nayo. Unaweza kuota umejenga ndani angani. Kuhifadhi ndoto hiyo ya kazi gani wewe? Asante. Sasa iko hivi, wadogo zetu wa first year na wengine ni wakubwa kwa umri, pengine kwa sababu ya maisha mmechelewa labda kuja chuoni. Huku kuna kitu kinaitwa university culture, utamaduni wa wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu. Jambo la kwanza, tuepuke tamaa. Naelewa vizuri? Kwa dada zetu na wadogo zetu, ndugu zetu, fanya kila linalowezekana katika maisha yako ya chuo na chuo kikuu. Epuka tamaa, jikadirie, ishi ndani ya uwezo wako. Ndio maana 20% akasemaje? Tuliza moyo wako, alafu kubali nini? Mapungufu yako, si ndio? Kadiria nini? Mahitaji yako, rahisisha mahitaji yako, sawa? Kwa tunaomba sana, kwa sababu tumeshuhudia vijana wengi wenzetu wakipotea kwa sababu ya kutokumbuka hilo neno, epuka tamaa. Kwa hiyo tunawasihi sana katika maisha yenu hapa chuoni, fanya kila linalowezekana, epuka tamaa. Una hela ya kusuka, bana nywele zako, sawa mdogo wangu? Una hela ya jinsi, amka asubuhi, nyosha suruali yako hiyo ya kitambaa, ndicho ulichojaliwa, si ndio? Sasa rahisisha mahitaji yako, tuishi ndani ya uwezo tuliokuwa nayo. Sasa tuje kwa vijana wenzetu wa kiume. Verse ya pili ya 20% pale inasemaje? Sifa ya macho kuona, yani kutazama kinachoonekana, sio kila unachokiona. Ukazani kupata inawezekana, nyumbani kuna msichana, jirani utaona wengi wasichana. Bora uishie kutazama kuliko kujifanya unaweza sana. Unanielewa? Anamaliziaje? Historia maisha yako anayomuumba amesema mbuzi ni mbuzi, hawezi kuwa simba. Unaelewa? Alafu mwishoni anasemaje? Hawezi kuongea na tamani kuimba. Sawa? Bora kutulia ama kupiga marimba, utasikika pia. Tuliza moyo wako. Sasa vijana wenzetu wa kiume, huku chuoni utakutana na dada zako wengi wazuri na walembo mno, sawa? Na wao wamekuja kutafuta maisha kama wewe. Mtoto yoyote wa kike, kiumbe chochote cha kike kilichopo chuoni, mchukue kama ni dada. Asante sana bwana. Sasa bado usiniombe hii. Mtoto yote wa kike mchukulie ni mdogo wako ama ni dada yako. Mpende, usiwe sehemu ya kuharibu maisha yake ya kitaaluma. Unaelewa vizuri? Ametoka mkoani kuja kufuata elimu, anategemewa na wazazi wake, anategemewa na ndugu zake, anategemewa na jamaa zake. Wewe usifanyike kuwa chanzo cha machozi kwa wazazi wake na jamaa zake. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tuwalee na tuwapende dada zetu na tuwalinde kwa wivu mkubwa. Hebu piga makofi kwa